Kuna simu yuko. Sasa. Hii simu kuna siku nilikuja kitambo, sijui ilikuwa each month ukanitengenezea. Ikawa inafanya vizuri, lakini sasa from yesterday ikicharge ikifika 27 inakwamia hapo tu. Iwezi pita. Hiyo kama charging system yake mbaya. Hiyo kama charging system yake mbaya, kama haipiti. Yaani ya simu ama? Kwani kitambo ilikuwa na hiyo shida? There's a day I came here, ukanitengenezea because nilinunua tu last year hapa. Nilitengeneza nini hiyo ulikuja? Ulikuja ukaniambia system ya kucharge utaweka kitu kingine. Na wewe unatumia charger yake? I came with the charger. Hiyo charger huwa inafanya slow, so I don't use it. Natumianga ya hii. Alafu hii ni ile nilikuwa nimekuelezea huwa inatoa, ukiweka kwa moto inatoa moto. Hii inaonyeshanga ina charge, inatoa tu, moto inatoka. Gani? Hiyo. Unajua hapa? Naona hii betri si kama hizi zake. Iliharibika. Hiyo ya kwanza. Iliharibika, so ndio nikanunua hiyo. Hapo kwa kutoa sio ni betri ama ni sio betri. Betri iliharibika vile hiyo inafura ikaharibika. Si hata hii ilikuwa inatoa na ukanitengenezea. So unashuku hii hapa. Hiyo charging. Lazima hiyo inawe na kuonyesha kama ina charge. Sasa tuseme huwa natumia na charge kwa hii. Ukiweka hapo, ukifix kwa charger, tuseme kama iko 80, itatoa ikuje 79, 78. So sasa ndio inaitwa ina drain motor. Unaelewa maana ya drain? Inatoa. Sasa ndio nasema itakuwa ni battery ama ni because battery ikiwa 100 mbona ishuka haraka? Si hiyo huwezi charge, huwa na charge kwa hii. So ukiweka battery tuseme iko 50, itakuja 49, 48. Okay, inakuja kama utumia ama sasa hilo ukiweka kwa moto sasa ndio uone kama itacharge. Hiyo itakuwa ni motherboard iko na hiyo shida na kwa sasa sina motherboard yake. Hiyo inakuwa ni motherboard. Na hii ndio rekebisha hii. Nitengenezee tu hiyo. Umesema hiyo tu ni hiyo charging. Unaweza weka kwa moto uone because nilikuja hapo kanitengenezea tu. Ikakuwa sawa. Ulifikiri uliweka kitu kingine ndio ikakuwa sawa. Ulilipa wakati? Yes, I paid 1000. Si nilikuwa nimeenda huko wakanituma hapa. Vile nilikuja ukaniambia kama ingekuwa tu shida kawaida.
Iko sawa?